You're watching News 54. We are not saying that we should elect the deputy president of Kenya because of where he comes from. There are many other sons and daughters that come from Rift Valley. We are saying we want to elect him because of the vision, because of the focus, because of the track record, because of the difference we want him to make in our great republic. And that is the kind of politics we want to sell in the Republic of Kenya. And yesterday, ilidhirika wazi, na nilipenda yenye mtu mmoja kitu alisema. When the deputy president spoke yesterday, Your Excellency, when you spoke yesterday, it was very clear. You spoke, na Raila Odinga akaongea. And watu wenye tulikuwa tumekaa pamoja wakasema, if you want to know the history of Kenya, where Kenya comes from, listen to Raila Odinga. If you want to know where Kenya is going to, listen to William Ruto. And that was very clear. Ule mzee wetu akitandawila tuambia, unajua 1963, 1967, 1988, ukifika 2012, alafu 2017, yake ikaishia hapo. Naibu wa rais akasimama akasema, unajua wananchi wa safari ya kesho lazima tujenge kutoka hapa na hapa tuende mbele. Asanteni sana na Mungu awabariki.